Sikuwa najua mimi niko na nepi yangu. Na nimekuja na yeye. Siwasalimie. Wanaridhi salimie watu wa Embu. Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara maendeleo. Rais wetu wa watu ya Embu wakipata maendeleo ni haki yao. Na wewe umefanya vizuri sana kufika hapa. Kwa sababu hii watu wametembea na wewe safari moja na tutatembea na wewe kuendelea mbele. Leto hivi dhani hato ito? Haune homuri? Nyonia inaguwa kwa janya inaguwa kwa? Asanteni sana sana. Mimi niko hapa na deputy wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awasalimie. Si awasalimie. Watu ya Riere amjambo. Mure yaro. Mure okuo. Nimwakena.